Tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi. Leo tuko somo la 4. Somo la 4 wiki hii linasema pambano linalosababisha mapambano yote. Basi kabla ya kwanza tupate ombi. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa. Tunasema asante kwa rehema zako nyingi. Wiki hii tunaenda kuangalia pambano ambalo linapelekea mapambano yote ya duniani yanatokea. Ni lipi? Tutaenda kujua kupitia kwa uwezo wako Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Amina. Watafiti wa mambo au sayansi au siasa, mambo ya mapambano na vita, ukiona watu wanapambana, jua kuna kitu nyuma, kuna watu nyuma, kuna maslahi nyuma ya. Sasa hili pambano kati ya Yoshua Israel na Wakanaani ambalo tunaona Mungu anahusika, lina wahusika wengi zaidi, na hasa wiki tutaenda kuangalia sasa wahusika wa pambano hili kati ya Israeli na wenyeji wa Kanaani ambao wanatakiwa waachie urithi. Walishapewa na Mwenyezi Mungu, wanatakiwa waachie. Hivi sasa Mungu anahusika vipi sasa pale? Na hao wahusika wengine wanahusika vipi pale? Ni muhimu tuweze kupata picha, maana hata vita vyetu tunavyopitia lazima tuvitazame katika mwanga huo. Sasa walishavuka Jordan, somo lililopita. Sawa. Shavuka, Mungu wa maajabu amefanya. Lakini lazima zipigwe, lazima zichapwe hapa. Yoshua sura ya 5 hawana plani ya kupambana au mpango wa kupambana, wanaanzaje na nini washavuka, lakini tayari. Lakini hapa tunaenda kukutana na somo la Jumapili linalosema amri wa jeshi la Bwana. Amiri jeshi wa Bwana, commander of the army of the Lord. Yoshua 5:13 mpaka 15. Sema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Yahwe. Yoshua akapomoka kiusouso hata chini, hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Yahwe wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Yahwe akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Nimependa unavyosoma mahali pa Bwana, umesoma moja kwa moja Yahwe. Sawa. Sasa Yoshua nadhani yuko kichakani, anatafakari itakuwaje, anaomba, yuko kwenye maombi, na mara anakutana na aliye na umbo la mwanadamu amesimama mbele yake, na ana upanga kama tulivyoambiwa hapo, umeshafunguliwa pale. Sasa tunataka kumtambua huyu amiri jeshi la Bwana ni nani, lakini pia jibu lake kwa swali aliloulizwa ndio tutazidi kumuelewa ni nani hasa. Sasa amemuulizaje? Alimuuliza, uko upande wetu au wa adui? Alijibuje? Alisema la. Hii la inajibu nini na nini? Ila inajibu upande wa huyo, option ya pili. Yeye hayuko upande wa adui. Subiri. Je, wewe upo upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema la. Akasema hiyo la, kwa lugha nyingine hayupo upande wote. Akasema la, afu malizia la, lakini nimekuja nili amiri wa jeshi la Yahwe. Lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Kwa lugha nyingine haiko upande wote. Sasa akili ya Yoshua ni kwamba zinapigwa. Aliyesimama mbele yangu ni adui yangu au
yupo upande wangu. Je, jibu la huyu kwamba neither of the above, yani yote hayo uliojibu sio, ila mimi ni wa Yeshua baba, yanatakiwa yamfikirishe Yoshua au yasifikirishe? Anatakiwa aelewe nini sasa? Kwamba huyu kama Bwana aishivyo, ambaye Bwana ameniongoza mimi kupigana, sasa yeye ndo amekuja kunipigania. Roho nyingine amekuja kupatia. Unajua shida tulionayo ni kudefine vita ya Bwana. Vita ya Bwana sio Tanzania vis-a-vis Uganda. Sio kwamba maadui zangu lazima wawe maadui wa Mungu. Hapana. Na ndio shida ambayo hata Yesu alipokuja kupambana nayo, watu walimtazamia awe adui wa Rumi. Lakini no, neither of the above. No. Lakini mimi ni kweli mwanajeshi, ni amiri jeshi kweli. Jibu hili la kwamba lilimwambia Yoshua na linatuambia na sisi ya kwamba hapa si Israeli vis-a-vis Jericho au Ai. Hapa ni Bwana dhidi ya maadui zake. Sawa. Hata Yoshua naye anatakiwa ajitambue kwamba je, mimi ni wa Bwana? Sio umuulize Bwana ni wa kwako, ila je, wewe ni wa Bwana? Sawa. Na kama ni wa Bwana, sikiliza marching order. Kama vita ni ya kwako, ni wewe unayepanga. Na ni wewe mwenye zana. Na ni wewe, si vita ni yako, lazima ugaramie wewe. Lazima ugaramie. Lakini kama ni vita ya Bwana, basi wewe sikiliza. Yeye ndio anayedefine adui ni nani. Na yeye ndiye anayeainisha adui yake ni nani, huyo Bwana. Na atamshindaji. Sawa. Na atahitaji ushirikiano ikiwa kama na wewe umekubali kuwa upande wa Bwana. Habari ndio hiyo, unasemaje? Kweli nimependa sana jina la huyu amiri jeshi. Na kwamba yeye ametumwa na Bwana na hata maelekezo anayompatia. Na kitu kilichonivutia ni kwamba kumbe adui wangu mimi hapaswi kuwa adui wa Mungu. Hapana. Kinachoangaliwa hasa shida ni nini, na ambapo nadhani tunataka kujibu wiki hii. Yaani issue background huko ni kitu gani hasa kinachopambaniwa? Nadhani kinamfikirisha hata ningekuwa mimi Yoshua kwanza ningepata. Sasa kama yuko kwa Bwana, hayuko kwa adui. Mimi ni vita yangu. Kwa hiyo ni hasa kama yuko kwa Bwana kabisa umefungua. Hayuko kwa Bwana na hayuko kwa nani sasa? Inamaanisha kuna kitu anajaribu kunicommunicate, ni pay attention, nifungue masikio. Inamaanisha hayuko kwako, hayupo kwa wao. Inamaanisha anazidi kunifikirisha sasa huyu ni nani? Bana vita mimi najua ndio huyo mimi amesema unajua sio la kuanza kutafakari yeye ni nani. Amirejeshwa Bwana. Ila sasa labda tafakari ni wewe uwe ni wao. Yeye ameshajitambulisha yeye ni amiri jeshi wa Bwana. Ila kwa habari ya upande yeye hayuko upande wako na wale wa maadui zao. Sawa hapo nimekuelewa. Kwamba issue yeye Yoshua anataka jitafakarisha kwamba okay sasa mimi niko kwa upande wa Bwana. Sio kwamba yule position upande wao. Unajua kuna watu wengine hata hapa duniani eti adui yake ndio anataka na wewe adui yako. Hapana. Wewe unaweza kubali? Hapana. Na Bwana naye akubali. Sasa huyu ni amiri jeshi wa Bwana. Bwana anatajwa katika maandiko kama Bwana wa majeshi. Na ana commander in charge. Tutajifunza zaidi. Huyu ana umbile kama la mwanadamu, kama malaika, kama mwanadamu. Lakini atushangae amiri jeshi wa Bwana kwamba ni Bwana. Maana Yoshua anamtambua kwamba Bwana wangu, unasemaje sasa? Kwa lugha nyingine, mimi niko tayari kupigana vita yako sasa. Unasemaje Bwana? Tutajifunza zaidi juu ya amiri jeshi wa Bwana, lakini huyu sio mwingine isipokuwa ni Yahweh mwenyewe. Rafiki yangu, naamini ya kwamba jibu la huyu amiri jeshi wa Bwana linatutafakarisha tena juu ya vita yetu na maadui zetu. Linatutaka tujiambatanishe na Bwana. Amen. Tujiandikishe katika jeshi lake. Na yeye atufundishe kuchagua
au kuainisha adui zetu ni nani, marafiki zetu ni nani, na tunapambanaje, maana vita naye ni yake. Basi Mungu atubariki kwa somo hilo la leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni wewe, na ya kwamba una maslahi unayoyapambania na unatafuta ushirika pamoja na wanajeshi wa hapa ardhini ili kumaliza upinzani na kutimiza ahadi yako uliyoahidia watoto wako, kuwapa urithi wa nchi. Basi tupatie neema yako ya kuwa upande wako na kusikiliza maagizo yako hata kesho unapotutuma tena. Ni katika jina la Yesu. Amen. Amina. Asante sana ndugu mtazamaji. Tulikuwa na Miano Buginza na Miano Smakalindile. Somo la kesho siku ya Jumatatu tunaenda kuangalia vita mbinguni. Karibu sana.